Barai na boigo abanya kinyoro ba boigo abanya rwe sokia rinde kubwatira na soko ene kebuna ngosiria osengo siria bare obwengi bwa marua na boigo botumeki wenya sore sesa location ya Kerongorori yotoka imeye wodi yabo kimonge bunge ya bumachoge borabu kuko nase chinseme cyo chinga kice Baraza iyo aragwa nomo OCPD we sub county ya Kenyanya sepe gomba ni gobo igaba manyi beti nseme cyo baburiwe we sokya na okwegerera eken tiba bayisa kobwa a sogwe sokye rinde korwa ubushahidi korila sonyancha ya otomanya robote yo asoweme po wazazi nataka mujiangalie sana mtoto wako akiwa mhalifu wacha endelee na uhalifu wake tukamate yeye tupeleke wapi wacha kukinga mhalifu tuko pamoja? Yes. Kama mtoto ni mkora, wacha akae mkora. Yeye ashughulikiwe vile inavyotosha. Lakini si mzazi unajua wazi kwamba huyu ameenda, ameharibu mali ya mtu ama ameiba kwa mtu, alafu wewe ndio unaenda baadaye unamwekea kinga. Hiyo hatutakubali. Tunaishi na amani. Ndio maana tumetoka makwetu huko tumekuja tunaishi hapa ili tufanye nini? Tupeane huduma kwenu. Lakini kama nyinyi ndio mnatunyima sisi information itakuwa ngumu sana sisi kuvumbua kitendawili cha uhalifu vile unavyoendelea hapa. Mimi nimekuambia wewe njoo unipatie mimi information kuhusu huyu, wewe utaki. Tutapigana na uhalifu na maneno ya madawa kulevya namna hiyo. Naomba tushirikiane hapo. Sawa? Sawa wananchi? Tushirikiane kabisa. Wewe usiogope, kama unaogopa pengine kueleza au siwezi kuja kwangu. Ile ofisi yangu iko wazi pale. Na nitapeana namba yangu hapo. Yes. Kama kuna kesi yako iko pale na hujui mahali imefika, elezana. Kuja kwangu. Mimi mwenyewe nitafuatilia. Pombe huko kwa mapombe. Hiyo namba yangu mimi nikishaipeana nataka unipigie wakati unaona mtu anatoa pesa. Tuwe na ushahidi kamili. Na wewe huo uko tayari kupeana ushahidi because hakuna vile nitapeleka mtu kotini kama ushahidi hakuna. Wewe kama mshahidi kuja peana, andika statement uliona na uko na uhakika uliona. Walisema administration imegawika na mara mbili. Na hatutafanya kazi hivyo. Kazi tutafanya kama administration. Hatuna watu wangapi? So nataka niulize swali sasa. Unajua mambo yote yametokezea kwa sababu ya pombe. Kama hii pombe hatungekuwa nayo, hii wizi haingekuwa. Ni ukweli ama uongo? Ukweli. Kama pombe haingekuwa, hii mambo ya kusema wanaiba, wanafunja ng'ombe nyumba za watu na kuiba haingekuwa. Hii mahindi, hii ndizi yenye inakatwa haingekuwa. Tunaelewana? So jazo yote ni nini? Pombe. Na pombe.